say, you are holding me always. All people on earth, guide, I pray, our nation. Basi sasa baba askofu amekabidhiwa bendera ya DCI waliokuwa na kuongoza, sasa naifunga kwa njia ya utaratibu ni kuonyesha ya kwamba hatamu ya uongozi imefika mwisho. Anaifunga kwa utaratibu sana. Atoyangetaka kuwashukuru sana kwa kutuongoza vizuri kwa muda wa miaka miwili. Anamkabidhia hiyo bendera tena makofi. Na basi bendera ya KWS inakabidhiwa baba askofu ikiwa imefungwa hivyo. Baba askofu ndiye ataifungua kuonyesha ya kwamba hatamu yao ya uongozi umeanza. Basi baba askofu anakabidhiwa hiyo bendera ambayo imefungwa, ataifungua kwa utaratibu. Anaifungua sasa. Ni kuonyesha ya kwamba uongozi wao unaanza. Hata tungoja atakapo sasa na mkabidhi makofi. Bendera yao itapokea kwa miaka miwili ijayo. Asanteni sana wanambali, waongoze au ofisa wanapoondoka hapa mbele ya lita. Natukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.